بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله، وكفى بالله شهيدا. أما بعد، الدرس الثاني درس يبيلي بعد يقوة ميونا درس يقوانزا كاتك مقدمة ورسالة يتو إليو كاتك درس يتو هي فقه رسالة إليو أنديكوا نا الشيخ الإمام محمد بن صالح العثيمين، رسالة في الدماء الطبيعية للنساء. leo katika darasa letu ya pili tunasoma al-fasl al-awwal fi ma'na al-hayd wa hikmatihi. Fasl ya kwanza katika sehemu ambayo inazungumzia au mlango unaozungumzia maana ya hedhi na hikima yake, kwamba ni nini hedhi na hedhi ina hikima gani. Anasema Sheikh rahimahullahu ta'ala, al-hayd lughatan, hedhi katika lugha ya Kiarabu, silanu shay'i wajriyanuhu, ni kitu chenye kuchirizika. Hedhi ni kitu chenye kuchirizika. Wa fi shar'i, na maana ya hedhi katika sheria, damun yahduthu lil untha, ni damu inayomtokea mwanamke, bimuktada tabi'iyya, kwa mwenendo wa maumbile yake, au bimuktada at-tabi'ati, kwa namna ya tabia ya maumbile yake, biduni sababin, pasina kuwa na sababu, fi awqati ma'lumati, katika nyakati ma'lum. Damu ya hedhi katika sheria hedhi ni damu inayomtokea mwanamke kwa namna ya maumbile, pasina sababu, kwa wakati maalum. Kwa maana hedhi katika sheria ni damu inayompata mwanamke kwa namna ya maumbile yake mwanamke, na pasina sababu, kwamba inatoka pasina sababu, na pia ni damu inayotoka katika wakati maalum. Fahuwa damun tabi'iyu, hivo hedhi ni damu ya kimaumbile. Laisa lahu sababun, laisa lahu sababun min maradin
sio damu inayotoka kwa sababu ya maradhi au jarhin, au inayotoka kwa sababu ya jeraha fulani au sukutin, au inayotoka kwa ajili ya kuanguka kitu fulani au wiladatin, au inayotoka kwa ajili ya kuzaa. Hedhi ni damu ya maumbile. Wabima annahu damun tabi'iyu, na pale ilipokuwa hedhi ni damu ya kimaumbile, fa innahu yakhtalifu, basi damu hiyo inatofautiana, bihasabi hali luntha, kwa namna ya hali za wanawake. Wabiatuha, na mazingira ya mwanamke. Wajawiha, na hali ya eneo analokaa mwanamke. Walidhalika, na kwa ajili hiyo, takhtalifu fihi nisa'u, wanawake wanatofautiana katika hali ya hedhi, ikhtilafan mutabayinan dhahira, tofauti ya wazi yenye kuonekana kwa wanawake. فهو دم طبيعي ليس له سبب من مرض أو جرح أو سقوط أو ولادة. هذه ندام يكمومبيل هين سباب كوان با يمسببشو نمراض فلاني أو يمسببشو نجراها فلاني أو يمسببشو نكوانقوك مهلا فلاني أو يمسببشو na kuzaa. Wabima annahu damun tabi'iyu, na pale ilipokuwa hedhi ni damu ya kimaumbile, fa innahu yakhtalifu bihasabi hali luntha wa bi'atiha wa jawiha, basi yatofautiana hali ya damu hiyo kutokamana na kutofautiana kwa wanawake na mazingira yao wanawake hao. ولذلك تختلف فيه النساء اختلافا متباينا ظاهرا. Na kwa hali hiyo wanatofautiana wanawake tofauti ya wazi yenye kuonekana katika hali ya hedhi za wanawake. Walhikmatu fihi, hii ilikuwa sehemu ya kwanza katika maana ya hedhi. Tayari tumefahamu na kuelewa kwamba hedhi katika lugha ya Kiarabu ni mchiriziko au kitu kinachochirizika au kumwagika. Na katika sheria hedhi ni damu inayomtokea mwanamke kwa namna ya maumbile yake pasina sababu, na katika wakati maalum. Hiyo ni maana ya hedhi katika sheria. Tukajifunza kutokamana na taarifu aliyoweka Sheikh rahimahullahu ta'ala kuwa hedhi ni damu ya maumbile, haina sababu ya utokaji wake kuwa ni maradhi au ni jeraha au ni kuanguka au ni kuzaa. Pale ambapo damu ya tabia ni damu ya tabia ambayo wanatofautiana kutokamana na hali za wanawake na mazingira yao. Walidhalika takhtalifu fihi nisaa ikhtilafan mutabayinan dhahira,
Kwa hali hiyo wanawake wanatofautiana katika hali za hedhi tofauti ya wazi yenye kuonekana, na hii ni kwa sababu ya tofauti ya mazingira yao na maeneo yao. Hii ni sehemu ya kwanza ambayo Sheikh rahimahullahu ta'ala amekuwa akituelekeza. Hali ya pili ambayo Sheikh rahimahullahu ta'ala anatuelekeza ni hikma ya hedhi. Hedhi ina hikma gani mpaka Allah tabaraka wa ta'ala akaiumba kwa wanawake? Anasema Sheikh rahimahullahu ta'ala, wal hikmatu fihi, na hikma inayopatikana au miongoni mwa hikma katika damu ya hedhi au hedhi inayompata mwanamke, hikma yake, miongoni mwa hikma, na Allah ni mjuzi zaidi juu ya hilo, annahu, ni kwamba lamma kana aljaninu fi batni ummihi, pale alipokuwa mtoto ambaye yuko ndani ya tumbo la mama, mtoto ambaye yupo ndani ya tumbo la mama, la yumkinu an yataghadha bima yataghadha bihi man kana kharija albatni, la yumkinu, haiwezekani kwa mtoto aliye ndani ya tumbo la mama, an yataghadha, kupata chakula chake, bima yataghadha bihi, kwa kile chakula anachokila yule ambaye, man kana kharija albatni, anayekuwa nje ya tumbo la mama, mtoto aliyekushazaliwa na mtoto aliye ndani ya tumbo la mama, mtoto aliye ndani ya tumbo la mama hawezi kupata chakula kama anavyokipata chakula mtoto aliye nje ya tumbo la mama. Ilipokuwa hiyo ndiyo hali ya kwanza, wala yumkinu lil arhamil khalqu bihi, wala yumkinu lirrahmi khuliqa bihi an yusala ilayhi shay'an min alghadha, na wala haliwezekani kwa mtoto aliye ndani ya tumbo la mama, mfuko wa uzazi, basi iliumbwa damu hiyo ili iweze kufika chakula kwa mtoto huyo. Hina idhin, kipindi hicho basi, ja'ala Allahu ta'ala fil untha, Allah ameweka kwa mtoto wa kike au kwa mwanamke, ifrazati damawiyya, yataghadha bihi aljaninu fi batni ummihi, chakula kinachotengenezwa kwa damu, ambayo atakula mtoto aliye ndani ya tumbo la mama, chenyewe kitakuwa kinampelekea chakula, michirizi hiyo itampelekea chakula mtoto huyo, na kitakuwa kimeandaliwa katika tumbo la mama kwa ajili ya mtoto huyo, biduni hajatin ila aklin wa hadmin tanfudhu ila jismihi, pasina haja yule mtoto kuhitajia kula, wala ule mwili wake kuweza kutokeza katika mwili, min tariqi surratin, kwa njia ya kitovu, haithu yatakhallalu damun, kwa namna itakuwa inapita ile damu, uruqihi, ile mishipa yake ya damu, fayataghadha bihi, na yule mtoto atakuwa anapata chakula kupitia kile kitovu cha mtoto.
فَتَبَارَكَ اللَّهُ أَحْسَنُ الْخَالِقِينَ, ametakasika Allah mbora wa waumbaji. Kwa miongoni mwa hikma za hedhi ni utengenezaji wa chakula cha mtoto katika tumbo la mamake, mtoto ambaye hajazaliwa. Fahadhihi hiya alhikma, basi hii ndiyo hikma. Fi hadha alhaidhi, katika hedhi hii. Walidhalika, na kwa ajili hiyo. Idha hamalat almar'atu, mwanamke anapokuwa amepata ujauzito, inqata, ile damu ya hedhi inakatika. Inqata alhaidhu anha, inakatika hedhi kwa yule mwanamke. Fala tahidhu illa nadiran, mwanamke hapati hedhi isipokuwa ni mara chache mno kutokea hilo. Wakadhalika almaradhi'u, na pia vile vile mwanamke mwenye kunyonyesha. Yaqillu man tahidhu minhunna, ni wachache wenye kupata hedhi katika miongoni mwao. La siyaman fi awali zamani lirdai, hasa katika zile zama za mwanzo za kunyonyesha. Kwa sababu miongoni mwa hikma ya hedhi pale ilipokuwa mtoto mchanga, mtoto aliyetumboni, janini aliyetumboni mwa mama, hawezi mtoto huyo ayataghadha bima yataghadha bihi man kana kharija albatni, kuweza kupata chakula kama anavyopata chakula yule aliye ndani nje ya tumbo la mama. Wala haiwezekani kwa mimba kuumbwa ikamfikia chakula, kikafikiwa na chakula kwa njia ya nje, kama ambavyo anaweza kula mtoto ambaye yuko nje ya tumbo la mama. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala aliumba hedhi ili kiweze kumfikia chakula huyo mtoto aliye ndani ya tumbo la mama. Anasema Sheikh rahimahullah ta'ala, hina idhin, kwa hali hiyo basi, ama wakati huo, ja'ala Allahu ta'ala fil untha, Allah ameumba kwa mwanamke, ameweka kwa mwanamke ifrazati damawiya, njia za mtengenezo wa utafunaji na utengenezaji wa kidamu wa chakula, ambao yataghadha biha aljaninu, yule mtoto aliye ndani ya tumbo la mama atakuwa anapata chakula. Fi batni ummihi, katika tumbo la mama, pasina kupatikana haja kwenye kula, kwamba atajilisha vipi na utafunaji, atatafuna vipi kwenye tumbo la mama yake. Ikawa Allah tabaraka wa taala amemtengenezea mtoto min tariqi surratin, katika njia za kitovu. Haithu yatakhallalu damu uruqihi fayataghadha bihi, damu itakuwa ikipenya katika mishipa yake hiyo, na yule mtoto anapata chakula kupitia katika njia hiyo. Ni ufalme mkubwa wa Allah tabaraka wa taala ambao ameutengeneza kwa mwanadamu
katika tumbo la mama mazingira ya kuishi mtoto kwa muda mrefu tangu mtoto akiwa ni mbegu ya uzazi, na baada ya siku 40 ikabadilika tena, na baada ya siku 40 ikabadilika tena, na baada ya siku 40 ikabadilika tena. Halafu lilipokuwa ni pande la nyama sasa, akatumwa malaika akaja akatia alama pua, mdomo, sikio, kitovu, miguu. Halafu akapuliziwa roho, mimba ilikuwa mimba isiyocheza. Sasa mtoto anacheza tumboni. Baada ya miezi 4 kupita, mwezi wa 5 mtoto anacheza tumboni, kaisha puliziwa roho tayari. Sasa mtoto anapewa chakula na Allah tabaraka wa taala ametengeneza mazingira ya ajabu. Ile damu iliyokuwa ikitoka sasa haitoki tena, inakuwa ni chakula cha yule mtoto, atakula yule mtoto. Na mama akishapata ujauzito haingii tena katika hedhi ila kidogo. Ni nadra kutokea mwanamke akiwa mjamzito kuingia katika hedhi, kwamba Allah sasa ile hedhi iliyokuwa ikitoka wakati hakuna mtoto anayehitajia chakula, sasa yule mtoto anayehitajia chakula yupo. Kwa hiyo damu tena ile haitoki, inatengenezwa chakula cha mtoto. Na mtoto hana wa kwenda kumlisha kule. Allah kamtengenezea mazingira ambayo yule mtoto atakuwa anakula muda wote mpaka atakapozaliwa kwa mama yake. Na pia utaona anasema Sheikh rahimahullah ta'ala, fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Ametakasika Allah tabaraka wa ta'ala, mbora wa waumbaji. Hakuna mwenye kuomba vizuri kama Allah tabaraka wa ta'ala. Hii ni katika hikima ya hedhi. Hivyo utaona mwanamke akipata ujauzito, inqata'a al-haydhu 'anha, hedhi inakatika kwake, haitoki tena hedhi. Fala tahidu illa nadiran, hapati hedhi mwanamke ila ni kwa kiasi kidogo sana, nadira, ni mara chache kutokea hali hizo. Na utaona mwanamke akiwa mjamzito, mara akaanza kutokwa na damu, basi atakwenda hospitalini haraka kuwashtakia madaktari, kwa sababu sio hali ya kawaida. Na daktari watampa ushauri, watampa dawa, watampa maelekezo, kwa sababu ile inayotoka sasa itakuja kumletea matatizo. Wakadhalika almaradhi, na pia wenye kunyonyesha, yaqillu man tahid, ni wachache katika wenye kunyonyesha ambao wanatokwa na hedhi, kwa sababu pia vile vile ni kipindi ambacho ile hedhi, ile damu bado endelea kutengeneza chakula cha mtoto, maziwa yakapatikana, na mtoto akapata maziwa mazuri fresh ambayo hayagandi, yanayofaa kuwa chakula cha mtoto. Sheikh anasema rahimahullahu ta'ala, la siyama fi awwal zaman al-irdha'i, hasa katika zile zama za mwanzo za kunyonyesha, wanawake wengi huwa hawapati ada zao za hedhi. Hii ilikuwa ni darsa ya hedhi, na pia vile vile kuangalia hikima yake, miongoni mwa hikima za hedhi. Na Sheikh ametutolea maelezo haya nasi tumpata faida kuelewa kwamba hedhi ni nini. Darasa ya leo ilikuwa maana ya hedhi na hikima yake, maana ya hedhi na hikima yake. Tumejifunza kuwa hedhi katika lugha ya Kiarabu ni silanu shay'in wa jiryanihi, ni kitu kinachochirizika na kumwagika. Na katika sheria hedhi ni damu inayomtokea mwanamke kwa namna ya maumbile yake.
pasina sababu katika wakati maalum. Inaposemwa pasina sababu, maana yake ni kwamba damu ya hedhi ni damu ya kimaumbile, haina sababu ya maradhi wala sababu ya jeraha wala sababu ya kuanguka wala sababu ya kuzaa. Pale ambapo damu hiyo ya maumbile inatofautiana kwa namna zinavyotofautiana hali za mazingira ya wanawake, wa bima annahu damun tabi'iyyun, na pale ilipokuwa damu ya hedhi ni damu ya maumbile, fa innahu yakhtalifu bihasabi hali al-untha wa bi'atiha wa jawiha, inatofautiana kwa namna zinavyotofautiana hali za mwanamke na maumbile yake na mazingira yake. Utakuta wanawake fulani mzunguko wao wa hedhi uko hivi, na wanawake wa mazingira fulani mzunguko wao wa hedhi uko namna hii. Walidhalika takhtalifu fihi nisha'u ikhtilafan mutabayinan dhahira, na hivyo utaona kwamba damu ya hedhi yatofautiana kama wanavyotofautiana wanawake pia vile vile, tofauti ya wazi je kubainika. Hii ni taarifu ya ufafanuzi au ni ufafanuzi wa taarifu wa damu ya hedhi. Na sehemu ya pili Sheikh akatufundisha rahimahullahu ta'ala hikma ya hedhi. Ina hikma gani? Akatuambia ilipokuwa mtoto katika tumbo la mama haiwezekani akapata chakula kama anapata chakula mtoto aliye nje ya tumbo la mama. Wal hikmatu fihi annahu lamma kana aljadid fi batni ummihi la yumkinu an yataghadha bima yataghadha bihi man kana kharij albatni, ilipokuwa mtoto aliye ndani ya tumbo la mama haiwezekani kwake kukipata chakula, yani akala kama anavyokula yule aliye nje ya tumbo la mama. Wala yumkinu li arhamil khalq bihi khuliqa bihi wala yumkinu lirahmi, na wala haiwezekani kwa mimba mzazi ambaye huyu ndiye mama, ulipoumbwa mfuko wa uzazi ni sehemu ya kuhifadhiwa mtoto, basi iliumbwa pia hiyo damu ya hedhi ikatengenezwa kwa lengo maalum. Lengo gani? Ayusala ilayhi shay'an min alghadha, ili imfikishie mtoto sehemu katika chakula, mtoto apate chakula kupitia utokaji wa damu hiyo. Ndio Sheikh anasema ilipokuwa mama amewekewa mfuko wa uzazi ambao mtoto ataishi ndani ya mfuko huo maalum, basi ikatengenezwa mazingira ya kumfikishia mtoto huyo chakula. Anasema Sheikh rahimahullah ta'ala, hina idhin ja'ala Allah ta'ala fil untha ifrazati damawiyya yataghadha biha aljaninu fi batni ummihi. Hapo sasa Allah tabaraka wa ta'ala akaweka kwa mwanamke mazingira ya utengenezaji wa chakula ambayo njia zake zitakuwa ni michiriziko ya damu itakayokuwa ikitengenezwa chakula cha mtoto katika tumbo la mama, biduni hajatin ila aklin wa hadamin, pasina kumtaka yule mtoto sasa atumie yeye njia
yakula mwenyewe au kutafuna meno, fizi, ulimi, nini. Hakupewa kazi hiyo. Ikawa yale matengenezo ya Allah tabaraka wa taala ya ile mishipa ya damu inayopitisha damu za hedhi na michujo inayofanyika yenyewe ndiyo ambayo itakuwa inafanya kazi, tamfudhu ila jismihi, inapitisha kwenye mwili wa mtoto yule, min tariqi surratin, itapitisha kwa njia za kitovu, itapitisha kwa njia ya kitovu, haithu yatakhallalu damu uruqahu, wakati damu itakuwa ikipita katika ile mishipa yake, fayataghadha bihi, alafu mtoto anapata chakula kupitia njia hiyo ya kitovu ambayo inaingia katika mishipa ya mtoto, inanyonya chakula, mtoto anashiba akiwa ndani ya tumbo la mamake. Haya ni mazingira yametengenezwa na Allah tabaraka wa taala. Kamtengenezea mtoto njia maalum, ile damu iliyokuwa ikitoka isiyokuwa na kazi sasa. Sasa hivi haitoki tena kwa sababu kuna mtu yuko ndani ya tumbo la mama anapata chakula kinachotengenezwa kwa damu ile. Ambapo mwanamke anapokuwa si mjamzito sasa, ile lazima itoke, iharibike, na hiyo ni hatua ya kila mwezi inakuwa ikimpata mwanamke. Lakini mtoto akishapatikana katika tumbo la mama, Allah tabaraka wa taala anamtengenezea mtoto mazingira pasina haja ya yule mtoto mwenyewe kutafuta chakula au kutafuna, yani aushughulishe mdomo wake, ulimi, meno na nini. Hapana, bali Allah anamtengenezea mazingira ambayo yatapeleka katika mwili wake chakula kupitia kitovu. Kwa hiyo mishipa ya damu ndio itakayokuwa ikipitisha chakula, halafu mtoto anapata chakula kupitia njia yake ya kitovu. Fatabarakallahu, ametakasika Allah tabaraka wa taala, ahsanul khaliqin, mbora wa waumbaji. Fahadhihi hiya alhikmatu, basi hiyo ndiyo hikma, fi hadha alhaidhu, katika hii haidhi inayompata mwanamke. Walidhalika, na kwa hali hiyo, idha hamalat almar'atu, mwanamke anapopata ujauzito, inqata'a alhaidhu anha, kwake inakatika hedhi, fala tahidhu illa nadiran, hapati hedhi mwanamke illa ni kiasi kidogo kutokea hali hiyo. Wakadhalika albaradhi'u, na pia wenye kunyonyesha, yaqillu man tahidhu minhunna, ni wachache wenye kupata hali ya hedhi, la siyaman fi awwal zaman alirdha'i, hasa katika zile zama za mwanzo za kunyonyesha. Wallahu a'lam, hii ndiyo darasa yetu ambayo tumeisoma leo, kujua nini maana ya hedhi na ipi hikma ya hedhi. Darasa yetu itakayofuatia itakuwa ni kuhusiana na wakati wa kupata hedhi, lakini pia yani umri wa mwanamke kuanza kupata hedhi na muda wa kutumia hedhi, kwamba hedhi inakaa muda gani. Na huu utakuwa ni mlango kidogo mrefu, kwa sababu wanawake wengi wamechanganya katika matumizi yao ya hedhi, hawajui wanatumia siku ngapi, na hata wao pia wanashindwa kuelewa kiwango cha mwisho cha hedhi ni kipi. Na unaweza ukashangaa mwanamke amekaa mwezi mzima hajaswali, akiwa anasema kwamba yeye ana hedhi. Sasa tutaweza kuona vizuri na kuelewa katika darasa itakayofuatia
Lakini pia vile vile tutajifunza ni yapi yanayoweza kumtokea mwanamke katika wakati wa hedhi, likiwemo suala la kuzidi kwa siku na kupungua kwa siku au kuchelewa kupata hedhi. Kwa hivyo suala la darasa hii ni suala muhimu sana, na tunawashauri wanawake kwamba waandike maswali yao kwenye makaratasi yafuatiliwe kielimu ili yaweze kujibiwa vizuri na kupata ufafanuzi vizuri, wasije watu wakaziharibu ibada zao na wakakaa pasi na kuabudu wakiwa wanasema wako kwenye hedhi na ili hali sio hedhi. Darasa itakayofuatia, Allah akituwafikisha tukawa hai, tutakuja kusoma mlango unaozungumzia umri wa kuanza kupata hedhi, lakini pia wakati wa kubakia hiyo hedhi ni muda gani. Tutaishia hapa kwa leo. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam.